Yes, mambo vipi, mambo vipi. Naitwa DJ Nosh aka The Valley Boy. Karibu sana ndani ya V-Boy TV. Yes, the number one entertainment channel. Leo niko na guest bwana hapa hivi ndani ya channel. Atinyo taga ni miyo, atinyo mambe taga ni uro. Koko beat bwana, koko beat amne. Last time nikiwa na Bro Box, mara kwanza nikutane alikuwa huku ilikuwa jana. Nali mefika saa hii na sakulane vibaya. Karibu sana bro ndani ya V-Boy TV. Asante sana. Mimi naanzanga na kiatu. Oh. Nalega kinyira huu. Kinyira huu. Silinga atakuonega pe. Wewe unajua wewe. Kwale gonyo ni na interview. Usiulize mtu kama mimi anena kama hii. Ingele gita ben batoto ba sister. Lakini mimi kwa huku usiki wane ingele ana hasola. Na jaribu maisha na badisha maisha. Kesho give kwa kwa lagwa. So mail gonyo. Acha hii niliwaachia. Sawa sawa basi. Hii amesema aliachio. Shota jelisitaka kusema bei. Hibi kubake kwa mba angele zana zana. Anyway, karibu sana bro. Asante sana. Watu wanakujua kama Bro Box. I tell you. Lakini majina kamili ni yepi. Watetebele chebo ina ID. Chebo transaction. Kwa Evan Siria na chame chase ogiro walage. Kio suga ka walage. Evan Siria. Bro, sana sana ye. Watu ingo nasemanga. Kama na watu walikuwa hivyo wakashika simu wakaanza kurekod wakubali Evan Serian hawakufanya nini? Hawakusoma. Ayayayayaya Egele hii tu magelele na wacha nijisimamia wacha nisikuwe comedians na tunujike kwane kia soma nilisoma tuambie primary high school na campus tu juju nisoma si wacha nisema tu university. Sema yote, unajua maybe kuna mtu wako hiyo shule yako sahi ya saa. Kumbe alikuwa nasoma hii shule. Nisoma mahali netuwa Keringet boarding. Iko Keringet. Keringet. Nikasoma shule high school inaitua Agoro Sare. Agoro Sare. Iko Yugis. Arai, makinga lalue kidogo jawaba. Chambo ni lemeo. Chambo nyanza. Ebu onge kidogo kama. Eru urede kedeko. Kama umesikia ile wimbo ya. Ayigi, yigi, yigi, ya mama. Egele, yo wimbo nilikuwa nikiandikwa. Lakini mimi niliweka hapo kwa. Abdo umesoma huko high school. Ehe. Nikaenda. Inyuru nikaragana kale ngoma kikisoma university. Ah wewe acha. Na parallel. Wewe umeingia sana bwana. Kesiri yeye yote nilipita. Kanyoru max ya university. Ehe. Aba atare nika Egerton University. Egerton. Ehe. Au Nakuru eh? Nakuru. Ulisomea nini babu? Ah mimi ni mwalimu wa Kiswahili na history. Hebu basi peleka Mombasa kidogo. Unajua kuna unasikia ka najua kuongea lakini kuandika lakini mimi ni mwalimu usijali. Kifika darasani pale na karagaza wewe kijana. So kuku ikongelia? Ah wewe acha. Ya kukula. Ya kukulwa. Tare tare tu mama. So bro juu umesema ulikuwa mwalimu. Ama ulisomea ualimu? I tell you. Mbona u practice bro? Sasa unajua hii dunia, ukitafuta pesa, hata saa hii wewe ukitafuta pesa. Ukienda kutoa pesa kwa ATM, inauliza hii ni ya wapi? Kitu ya maana ni? Kweniko kweni. Hata unasemanga, fire issue is fire, firewood is firewood. Ini laole tukul kiseri. Noma sana. So kia gira wale nache ya nguwene kitu chong, eleka bunu nguwene, maale kuni natoka. Wacha mungu wa... Mungu akubariki na mbona ni yeye ningangana na watu huko na Mungu amenibariki mahali ngine nimepata pesa. Lakini itinye papers, mele nimetinye papers. Ikifika mahali maybe useme wacha niweke hii vitu ngine break pia niende walimu unaweza, si ndio? Hiyo narudi darasani mara moja. Lakini hiyo kwa saa hii nilisoma lakini nalala. Inalala tu. Ndame matkole pa. Hata naambia ya kiaso wa managane. So by the way, hiyo ni changamoto kwa wale comedians pia upcoming. Uziseme ati wache niache masomo nifanya tu comedy. Tafuta kama karatasi pia. Balance vitu. Huko ikiumana, huko na huko. Niliona pia Arapuria ni mwalimu kama. Ni mwalimu. We teachers are hard working. We educate you anywhere. Naoma sana. Sasa miata mi uniulize nilisomea nini. Ulisomea nini? Utaniita siku moja, sasa nikuja nikuinterview kwa hii nini yako tena. Sawa, it's a deal. Alafu niulize nilikuwa nataka kuwa nini, umesahau? Ah, ulikuwa unataka kuwa nini? Anza vizuri. Hapa ya ulisomea ualimu, lakini ulikuwa unataka kuwa nini? Oh, nikikuwa mdogo? Mdogo. Ile I wanna grow up, I want to be nini? Mimi nilikuwa nataka kuwa pilot. Ah!
Mara ya kwanza kukuja Nairobi. Kanyo Nairobi? Ni nini ilikuleta? Unajua nilikuwa nasikia kila mtu anasema niko na baba yangu wako kufanya kazi Nairobi. Akasema ile jito, nikitupcho kwa mimi Nairobi. Nikasema, mimi nikafikiria niko na nani Nairobi. Sina mtu, lakini nilikuwa na kazini yangu moja naitwa Glenn. Lenai. Nikapiga nasema, wacha nikuja Nairobi, sitaki kuja kuishi kwako. Najua maisha ni expensive. Ndio kitogeri ni Nairobi. Akaniambia kuja Nairobi. Sasa nasoma Egerton University. Nikakuja Nairobi. Imwaka gani? Juzi, hebu uliza nilikuja Nairobi lini? Ulikuja Nairobi lini? The first time nilikuja 2017 Nairobi. Juzi. Kiki itonya Nairobi 202? Wewe ni deep state. After kufika Nairobi? Nikafika Nairobi, nikapata Chang Big Town achabo. Na kila mtu anajua mahali anaenda. Ikanisumbua sana. Lakini yata ikuwa shida. Lakini shida iwerana. Ogir watu ni wengi Nairobi na si watu wako wengi wanarudi usiago wako kubaki. Nikajiuliza kama watu wote wana survive. Nikafika kwa jamaa anaishi juu ya mtu. Mimi kwa tagorova. Ukasema asirudi. Ogir mtaige geringe. Yeye ni si nyumba iko chini. Longe tu ngoroba. Kutoka hiyo siku nikapatisha maisha. Sina Mungu ni God man. Naoma sana. Najua wewe mara ya kwanza tukutana na wewe. Pia mimi nilikuwa campus. Itieme za be. You very tiny. You are a useless. Lakini wakati leo uko juu ni kuene kabisa. Ile unaona kitambi ndio hiyo imeingia. Najua. Magongo lolenga. Nikuulize so far journey imekuwa aje bro? Na ile yanga ya macho mana? Nashukuru Mungu. Hapa mahali huko. Unaona inafikaga mahali unajiuliza, unajiona tu unasema kama si Mungu. Ni Mungu tu. Ni Mungu. Yaani ni Mungu anatumia watu kufikisha wewe mahali huko. So ni Mungu. True. Na watu wakushikilia. Juu nakumbuka hiyo time hata tukifanya videos tulikuwa natafuta simu, tunafunga socks, ilikuwa na sauti poa, si ndio? Yaani unatumia simu. Maisha ilikuwa ngumu. Tumetoka mbali. So hapa mahali nakwambia nashukuru wote ambao kila mtu ambaye amenisupport, ametusupport in one way or the other. Yaani jia tu niko authority. Anasema Mungu awabariki sana. Noma sana. Wewe apart from comedy unagonga MC wa unagonga MC wa harusi. Ume MC harusi ngapi bro? Nafika 100. Over 100. Nafika 100. Challenges ya kuwa MC wa harusi. Ukifika kama gani? Ukifika sherehe. Pass. Ati wewe ni MC? Unafika kuna wazee hapo hawataki kutambua maneno yangu. Umeongea na mwenye sherehe lakini mwenye kambi nipoka ambi. Yaani mwenye boma ni nani? Ataka maneno ya MC. Umenikumbusha kuna jamaa fulani alisema ati DJ alikuwa ameitwa kwa sherehe. Akacheza maisha ni yangu. Wewe hebu ati bangwingwe. Fanya hivi balance ilikuwa imebaki ngapi? Alikanuwe mama tu ile. Sasa sijapenda huyu jamaa. Jamaa kalipwa na agambei enda. Sijapenda huyu jamaa. So ama pia kuna hii story nilisikia pia kwamba ati unaenda sherehe unapata culture ya Tugen ni different na. Hebu tuambie. Lakini uzuri time unaona time sasa unaenda huko the more unaenda huko the more unalearn the more unazoeana nao the more inakuwa easy. So unajua mood ya nikienda Tugen mood yao inakuwa gani? Nikienda Nandi kama unajua Nandi wazee hapendi mchezo mingi, hawapendi kudance. Unaona kama hiyo. Kama kimsikizia kimi freestyle. Tuna maneno mingi. So once umelearn nini yao inakuwa very simple kudina. Arai mama, wewe umeo MC of 100 weddings. Maona maana yako ni lini bro? Yako ni lini? Unikumbuke. Tukuja tu MC. Yeah. For free. Unaweza kumbuka wengine pia. Unikumbuke. What are you trying to say? Unikumbuke. What are you trying to say? Nasema, hakuna isiyowezekana katika mkono wa Bwana. Na tunaomba watu wote muniweke katika maombi yenu. So in short, meeting your boss. Si hata niko naye ama sina ama nini, lakini kila kitu ukumbukwe tu. Nikumbukwe. Hata Biblia inasema God's time is the best. Mungu asante. Sawa sawa. Yoga ile ukumbukwe, atumai Mungu atakukumbuka. Amechimwa me posto shekai.
clear and glorious up Kalenjin. Atu wawili. Watch sipaki tuko moja. Why moja? Kutoka mimi bose na clear and glorious up Kalenjin tukul. Kwa bose na gura chepkam. Ati nani? Clear chepkam minaga mami yake. Ai natumai chepkam amesikia. Unacheka nini wewe? Clear chepkam. I salute you, I respect you. So tungoje sherehe ya Brobox na chepkam. Ah si ati oh. Wewe umeniwekea sasa. Nimesema ati sinasema na respect her, yani she's amazing yeah, sawa and creative kagele posted na clear and brorita Kalenjin for Chepkam yeah. Anyway sawa bro kwa hii miaka yote ya ku MC na kufanya comedy kuna watu maybe umeanacha kidogo ama kuna watu wanakutegemea in short yani yenye Brobox hai ukisema sifanye kitu wanaweza zama in short si lazima useme majina but kuna watu iko unajua kama kuwa MC lazima ukue na sound kuwa na sound lazima ukue na DJ kuwa na DJ lazima ukue like at times ukue na cameraman na then of the day watu wanakupia DJ Nosh unajua mtu ako na sound so niko na watu tunafanya kazi kama hao watu wengi kama hata mwenye anaunda poster niko na wote kama watu 10 every time ukiona nimeenda sherehe kuna watu kama 10 nimeenda nao so I think labda in a way kuna kakitu noma sana yeah. In 5 years unajiona ukiwa wapi? In 5 years mimi nataka kuwa mheshimiwa. Mtarajiwa. Sasa bro. Mimi okay, igere hii. Mimi ni mtajiri mtarajiwa na mimi ni mheshimiwa mtarajiwa. Raisa. Ndio waheshimiwa ngimejeje kumheshimiwa lazima itinye dugugi. Lazima itinye kwene. Utatoka wapi bro gele sai? Nikuja baji tu. Niku so na natarao. Nasema mimi ni tajiri mtarajiwa. Nasema tu, nasema jinsi ilivyo. Oh. Yere hii, fanya aje. Enda Kericho, waulize. Okay, enda tu Kericho waulize walifanya aje. Wanasa ni changia. Bro, ukipendwa unapendwa. Ukisipendwa unakulwa. MP ama governor ama senate. Ikifika wakati nitaamua. Lakini ni mheshimiwa. Lakini ore tiodha ni wendi kabisa. Ingira kwa huyo hicho type. Ala. Mheshimiwa mtarajiwa. Noma sana. Yo, not to go Brobox. Yes, aka mheshimiwa mtarajiwa, aka tajiri mtarajiwa ndani ya V-Boy TV. Imekuwa poa sana bro. Sijui nimesahau nini. Nimesahau nini? Sitirudi after the break. We shall be back after the break. Ama season 2. Hii ilikuwa season 1. Tulikuchangamusha tu. Inajua season 2. Utakuja kuuliza nilikuwa mdogo, nilikuwa nataka kuwa nini. Aya, ambia watu wa subscribe basi. Bila shaka. Okay, kitu nachua kwamba hii ni hustle. Hii ni hustle. Kasi chanta ni chanta. Ukiona huu mtu wa yo my guy, your guy, the vile boy, the vile boy. Saidia watu wa nyumbani. Unge toretke. Usubscribe ni free of charge. Yes. Finya kitu utetapadari. Subscribe. Alafu, watch the adverts. Yani, content after content. Alafu, promise watu unarusha vitu. Takuwa narusha weekly. Vitu. Next time naleta MC Jaffe. Next time Maraburia. Next time second junior block Sokoro. Sokoro. Again, up to there. May God bless you. Bye bye guys. See you next time.